Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo nataka nizungumze kitu kidogo sana kinachosababisha ushindwe kufanikiwa kwenye mambo yako. Iwe kwenye mahusiano, biashara, afya yako na jambo lingine lolote lile. Kitu kinachokukatisha tamaa, kitu kinachokusababisha ukashindwa kufanikiwa ni kukata tamaa. Kuwa na hofu, kujiona hufai na mambo mengine kama hayo. Mambo haya yanaua ndoto zako, yanakuua wewe, yanasababisha ushindwe kuiona kesho yako vizuri. Kuna watu wamechoshwa kabisa na ndoa zao, kabisa anatamani hata kesho angetoka. Kuna watu wamechoshwa na kazi wanazozifanya, wanatamani hata kesho angetoka. Kuna mtu mwingine amechoshwa kabisa na watu wanaomzunguka, anatamani asingekuepo hapo. Inawezekana unapitia na mambo kama haya na mengine ambayo sijayataja, unatamani kumove, unatamani kubadilika tena. Lakini hujui kitu gani ufanye. Leo ninataka nikupe njia rahisi sana unayoweza kuitumia kuweza kurekebisha hayo mambo ambayo yanakukabili, yani ukageuza negative kuwa positive, kageuza hasi kuwa chanya. Jinsi gani ufanye? Naomba ujifunze jambo moja muhimu. Hapa pembeni yangu uko mti. Unauona huu mti? Mti huu una miaka mingi sana hapa ulipo. Mti huu unapitia mambo mengi magumu, pengine unayoyapitia wewe kwenye maisha yako. Kuna wakati wa ukame kabisa huu mti uko hapa. Kuna wakati wa kimbunga, upepo, huu mti uko hapa. Kuna wakati wa baridi kali, huu mti uko hapa. Kuna wakati wa joto kali, vile vile huu mti uko hapa. Sasa kuna wakati wa masika, mvua, huu mti uko hapa. Hizo nyakati ambazo nimekutajia zote ndiyo matatizo ambayo mimi na wetu nayapitia kwenye maisha yetu. Lakini kitu gani kinausaidia huu mti kuendelea kuwa mkubwa na mimi na wewe kuendelea kufurahia yale matunda yanayotoka kwenye huu mti? Ni kwa sababu huu mti umeamua kusimama hapa ulipo na kuzikabili changamoto ambazo unakumbana nazo. Hivyo ujue kuwa kwenye maisha, hata wewe, ili uweze kufanikiwa, wengine wakuone ukizaa matunda mazuri, unatakiwa kusimama sehemu uliopo na kuvumilia shida, tabu na matatizo yote utakayokumbana nayo. Ukiona jinsi huu mti ukizaa matunda mazuri, unaweza ukafikiri unapata raha. Lakini nimekukumbusha unapata changamoto hizo nyingi na pengine zingine ambazo sijazieleza. Hizo changamoto ndio unafanya huu mti ubaki kuwa imara siku zote na uweze kutuletea matunda bora. Ndivyo ilivyo na wewe. Hayo magumu unayopitia leo ndio uzuri wa kesho. Usimwache mume wako kwa sababu ya matatizo yaliyoko. Hata ukienda nyumba ya pili kuna matatizo, ukienda nyumba ya tatu kuna matatizo. Usiache kazi kwa sababu kazi kuna matatizo. Hata ukienda ukajitegemea kuna matatizo pia. Fanya maamuzi ukiwa na sababu tofauti, lakini sio kwa sababu kuna matatizo pale. Matatizo yako kila mahali. Cha msingi ni kuwa mvumilivu, kusimama hapo hapo na kuamua kutafuta njia ya kutatua hayo matatizo au hizo changamoto unazokutana nazo. Ikiwa utasimama hapo, utatulia hapo, hakika naamini na kwa uwezo wa Mungu utakwenda kupata njia rahisi sana ya kuyaona hayo matatizo kuwa ni fursa, na kesho hiyo fursa ambayo wengine wanaogopa, wewe kesho itakuwa ndio mtaji na faida kwako. Kwa hiyo usikate tamaa kabisa, hata kama umeumia kiasi gani, hata kama umechoka kiasi gani, jifunze kutoka kwenye hii miti. Imesimama hapa kila siku. Na wewe simama hapo hapo. Haijalishi watu wangapi wanakwambia hama, nenda pale kuna hiki kizuri, nenda pale kuna hiki kizuri, nenda hapa kuna hiki kizuri. Waambie hapana, nitasimama hapa hapa. Nitamshika huyu mume wangu hivi hivi alivyo na mapungufu yake. Nitamshika mke wangu hivi hivi alivyo
na mapungufu yake. Mapungufu ya mke wako wa kumkamilisha ni wewe, mapungufu ya mume wa kumkamilisha ni mkewe. Mke na mume mkishikana vizuri, mnaweza kusababisha watoto wenu wakaona nyumbani ni kama paradiso. Paradiso tunazisoma au tunaangalia kwenye movie, tunafikiri hakuna tabu. Kumbuka kuna watu wanaumia kuiandaa hiyo paradiso. Kumbe hata hapo nyumbani ili pawe paradiso kwa watoto wenu, basi baba na mama vumilianeni kwenye matatizo, kwenye changamoto mnazopitia. Vumilia kwenye kazi. Ili paradiso ikawa nyumbani, vumilia, fanya kazi kwa bidii. Haijalishi changamoto ngapi unazipitia huko. Lakini sema, I'm doing this for my family. Nafanya hii kwa ajili ya watoto wangu, nafanya hii kwa ajili ya kizazi changu. Ikiwa utavumilia vizuri, utatengenezea nguvu na wao. Kesho wakiwa wanapata matatizo, waseme lakini mbona baba alivumilia? Lakini mama mbona alivumilia? Hata kesho unaweza kawambia, msione mimi nimefika hapa, sio kwamba nampenda sana mama yenu, sio kama nampenda sana baba yenu, sio kama naipenda sana hii kazi, lakini nimeamua kuishika hii kazi ili kesho yenu iwe nzuri. Mnaona nimewanunulia nguo nzuri? Hey, kwa sababu nimeamua kuvumilia kwenye haya matatizo mnayaona. Mmeona nimeweza kufanikiwa hivi? Ndio. Umeona nimeweza kukaa na mama yenu mpaka amezeeka? Ndio. Tumeamua kuvumiliana ili nyinyi muone kuna faraja. Mkiweka mfano huu vizuri, mkasimama pamoja, mkashikana pamoja, mnakuwa mfano mzuri wa wale wanaowatazama huko nje, na wao wanajifunza, na mwishoni unajikuta wote tumeweza kuyavumilia haya matatizo yanayotukumba. Unaweza kukuta mimi nazungumza leo kafikiri, oh jamaa na raha sana, niko na matatizo mengi sana. Lakini nimeamua kusimama hapa, nimeamua kupambana na hayo matatizo, sikimbii matatizo. Kwa hiyo usiyakimbie matatizo kwenye kazi, kwenye mahusiano, kanisani, popote pale, lakini tafuta njia nzuri ya kuweza kuyosolve matatizo hayo yageuke kuwa fursa kesho. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri kwenye haya maneno machache nimezungumza leo hapa. Nimekutana na watu wamekata tamaa. Maradhi yamesababisha wamekata tamaa kabisa. Watu wamesababisha, shule zimewakatisha watu tamaa, mahusiano yamekatisha tamaa na vitu vingine vyote hivyo. Lakini ukikumbuka kuwa uko huu mti, licha ya changamoto zote unazopitia bado upo, nafikiri kabisa na wewe utaona hayo unayopitia ni madogo na kesho yatageuka kuwa fursa. Nakutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.